Kutana na Yasin Cheuko, mlinzi binafsi wa nyota wa Argentina, Lionel Messi. Anahakikisha hakuna mtu yeyote anayemkaribia Messi kwa urahisi. Yasin amekuwa akitoa ulinzi kwa Messi tangu star huyo alipoanza kuichezea timu ya Marekani Inter Miami mnamo mwaka 2023. Yasin Cheuko inasemekana kuwa anamlinda Messi nje na ndani ya uwanja wa mpira. Mlinzi huyo anaongoza timu ya watu 50 inayotoa usalama kwa familia ya star huyo, ikiwa ni pamoja na mke wake Antonella Locuz, watoto wao Tiago, Mateo pamoja na Silo wakati wa shughuli zao za kila siku hapo mjini Miami. Inter Miami ilimteua Yasin kuwa mlinzi binafsi ili kuimarisha usalama wa Lionel Messi. Yasin analipotiwa kupendekezwa na kazi ya kumlinda Lionel Messi na rais wa klabu ya Inter Miami na nyota wa zamani wa England na Manchester United, David Beckham. Yasin ni raia wa Marekani, alizaliwa mnamo mwaka 1989 na ni mpiganaji wa zamani wa mchezo wa MMA na ana ujuzi katika taekwondo pamoja na ndondi. Huyu ndiye Yasin, mlinzi binafsi wa star mpira wa miguu nchini Marekani na duniani kwa jumla, Lionel Messi.